Ladies and gentlemen, welcome to Roger's Kakasungura YouTube channel. A big thank you to each and every one of you for your continued support. Kaka, najua wengi mmesubiri nizungumzie hii. I know you've been waiting for this. What will Kakasungura say? The Kisii governor, Honorable Simbarati, is a man under siege. Simbarati is a man under threat. I want to analyze this issue and maybe inject my own advice to him, if at all will be willing to take in. You've seen these things on national media that the Kenya Kwanza government, because we understand Ruto Arati is an ODM governor. Now, when he's an ODM governor, he was appointed to a powerful position in the ODM party. Arati has one pillar. He's a man who is not easily waived by the political terrains. He's a man who, those who have known him, is a powerful man on ground mobilization. Kwa kupanga mambo ya ground, you can never beat Arati. Kwa kupanga watu mashinani ground kumobilize support, facts are you can never beat that man on ground mobilization. That's a fact. Arati is a powerful mobilizer, an international mobilizer. That is a fact. If you watch the political rallies in Kisii, you could see thousands attending ODM rallies. That is Arati mobilizing. Thousands of bodaboda riders, thousands of residents. He could single-handedly fill a stadium. Himself mobilizing. Now, I think the Kenya Kwanza government has felt threatened from the wave. You heard on the news that an audio clip leaked from the security agencies explaining how the Kenya Kwanza government intends to suppress the ODM governor. The clip details explanation on how they are going to arrest Governor Simbarati. The clip further explains how they are intending to plant guns in his home and arrest him. The clip further outlines on how the police officers will be withdrawn from his home and from his personal, how do you call them? The bodyguards. It is a clip that has sent shockwaves across the Abagusi community. Ladies and gentlemen, this issue is politically instigated to try and silence Governor Simbarati. And nothing more. Such a clip leaking, such a powerful conversation leaking from the security agency, it was intentional to scare the target. And the target is the governor himself. Ladies and gentlemen, before I proceed, I want you to take you a few minutes. Listen to this conversation and I will come back to make my submissions. Nasema hiyo message unajua ilifanyika kabla hata ya ule mtu kwenda kufuruga ile mkutano yake. Sasa anasema kumesemekana tumekuwa very lenient kwa governor.
ndio sababu wamekuwa wakutusi kila mtu na kufanya mambo hapa Kisii, hakuna maendeleo, hakuna chochote kitawaiendelea. Sasa akasema namba 1 wametumana sema ile challenge tuko nayo, na akasema kitu ya kwanza ilikuwa kutolewa county commissioner. Akasema Angele mimi ndio nilimpeana awekwe hapo, nikiona kama ni kinjana alikuwa na nilimjuanga akiwa balubalu akiwa Nairobi akiwa very swift. Akasema sasa yeye ndio wali sema atolewe mara moja, kuletwa mtu ambaye ataweza kufanya kisiwe Kisii. Sasa ndio ulisikia ule county commissioner anaongea vile aliongea pale. Hata leo tumeshinda mikutano na kukaongewa sana, kwanza ile mambo imeongewa, unajua alafu hata yuko alipoongea matope pale hapa Nairobi hakulala ni Kisii. Unajua ni muoga sana, hata akiongea mambo kama hiyo anaonanga kama ataendewa kwa nyumba. Alienda hayuko. Sasa unajua katika ile hali ya kuongea huko tulikuwa na hata nini county security team ya Nyamira. Sasa watu ya Nyamira unakuta hata wanajua mambo mingi sana. Ukasemekana hao wote wakijulikana majina ipeanwe mara moja waondoke, kwa sababu naye huyo gavana mpaka tumfunze lesson. Hata ile nini ile sini ya Osolo itakuja kukaulizwa kweli national government iwezi create sini kama ile ya Osolo. Tunangojea MP akuja kutuvania kitu kama hiyo, mpaka afunzwe lesson, hata akitaka kufanyanga kazi ya Kisii akiwa Nairobi afanyie huko. Kwa hivyo tumepewa within the next 1 week kuwe kumesikia kilio mahali. Haya, huyu county commissioner amesema yeye mwenyewe hata watashikana mashati mahali imefika. Amesema hata kama ni mashati yeye mwenyewe person, maana amesema yuko tayari. Sasa kitu ya kwanza ile imefanyika, kumesemekana aondolewe nini askari wote wale wanakaa sentri kwake kwa nyumba, au kwanza watu ya mtu ya sifu aliambiwa waondoe mara moja, kusiwe na askari yote anaingia huko. Na kukasemekana sasa siyesi akaambiwa wale wameatasiwa kutoka Nairobi, sijui ni kama 5 kutoka SGMB. Akasema hiyo tumwasia atafanya awe strict naked kabisa, aacho peke yake hivyo. Kukasemekana kaunti mpaka ipatikane ya kusukuma kotini ndio wawe ambond. Na at least huyo mtu aone yako peke yake. Unajua mtu atasukuma kotini akae na yeye, uliona basi walikaa kando hao. Kwanza kumesemekana Njabevi na huyo Nyakwama, hao watu mpaka wakiletiwa county soonest possible. Tutakuwa pamoja, hakuna mtu atakuwa kando, kwa sababu ni mambo ya multi-agency. Hakuna mtu ataashiriwa, hakuna mtu ataachwa peke yake. Hii security team iko tayari hata wakati wa kukamata. Sasa mambo ya county nini hiyo hiyo, hata kumesemekana hata kama ni hizo weapons, hata kama ni weapons hata zinaweza nunuliwa, kusemekana hata ni unajua sasa mahali imefika, huyu mtu tumembembeleza, tafadhali kunja mkutano. Anaongea vile anataka na anakana kila kitu. Na nikaambiwa hiyo manjina kama ni kweli nipeane manjina, sababu nimetanjiwa Getonga. Sasa sijui kama ni koplo ama ni hiyo mwingine, nikatanjiwa Mugambi, nikatanjiwa Opili. Nikaambiwa tu kama hao hata ukiwaambia wakashike mtu huko wawezi. Unaona hata AP kama AP na Mr. Kases hao wako tayari kupeana ofisasi, hata mkisema hata wavae civilian wako very lindi, kwamba hata huyu kaunti commissioner amesema hata yeye mwenyewe wataenda kuomba search warrant. Askari wametolewa kwa gavana hiyo nyumba mpaka tuingie ndani. Hiyo tutaingia ndani kwani kutoa uniform ni nini? Si ni mara moja tu. Tuko tayari kutoa ofisasi hata wakiwa ni civilian, lakini huyu mtu at least asike andavu, kwa sababu nayo hakuna mtu anasikizanga hata kwa nini. Unaona mdevu tengava mna hata alitoroka kwake, hakuna kitu hata huwa inaendelea. Niwaambia kama ni mtu anashikwa, tukiloketi tunatafuta watu wa kushika tukiwa kama mutianje. Sijui kama nyinyi kama kuna expert mko nazo au watu mpaka waende kotini this week. Wacha nikwambie hii, tunaanza fadhali hata kama ni hiyo ya kuwekewa vitu. Unajua mtu akiwa amepembeleza ya kutosha, sasa ni kwenda ile andi we sasa, kwa sababu Kasesi ananiambia amepanga nini, kwa sababu usipindi yangu yako tayari, yako sawa. Sasa sijui yako sawa na gani, justice ya with him. Hata kesi ikipelekwa kotini si lazima iwe proof. Na tukasema kama ni ikionekana watu ya ndipi pindi wanatundisha nyuma, hata wao tunapeana manjini wanatembezwa. Saa hii iko very serious imagine. Saa hii tumesemekana kama county commissioner ameenda, sasa sisi ndio tukagongwa next. Jaga unajua inagongangwa kutoka juu. Ladies and gentlemen, umesikia vile wamepangia huyu jamaa. Now,
kaka, kuna mambo ambayo mimi ningependa kuyazungumzia. From that video clip, you've seen Arati recording statements at the DCI headquarters in Nairobi. You've seen governors standing in solidarity with him, including James Orengo and the Council of Governors. They had a press conference and they requested the government to cease from intimidating the governor. The ODM party Kisii branch have announced massive demonstrations to protest the harassment of the Kisii governor. And allow me to read for you the released letter from the ODM party. The Orange Democratic Movement, dated 16th of September 2024, to the OCS Kisii Police Station, Kisii, Kenya. OCS Nyancho Police Station, Kisii, Kenya. Dear Sir Struck Madam, notification for peaceful demonstration from Friday 19th April 2024 for 2 weeks. So ODM Kisii wanaanza maandamano Ijumaa hii kwa wiki mbili. And what are they saying? The above subject matters refers, as the Kisii County ODM officials and members, we intend to conduct peaceful demonstrations against the conduct and manner in which the Kisii County governor is being handled by the CCIO, county commander, and other officials. We look forward to your positive cooperation in this exercise that is set to begin on the 19th April 2024. Yours sincerely, Seth Okindo, the ODM Secretary, Kisii. Copied to County Commander, Deputy County Commissioner, and all sub-counties. It was received at Nyancho Police Station on 16th April, the same day, at 18:21 hours. Ladies and gentlemen, you understand how Kisii demos work. They are even dangerous than Nairobi. Now, they are defending their governor. But I have a few advice to the Kisii governor. One, if this video reaches the governor, I want to advise him that Kisii governor, listen. A powerful leader works in silence. One of the 48 laws of power tells me that as a leader, let the enemy not predict your next move. Please. Arati has a weakness. He keeps on revealing his next move. He keeps on talking about some secret things that are too dangerous to his life. I want to advise you that the best thing for you, please learn to work in silence and let big outcomes be seen in the public. Be a strategist in silence and let the ripe, huge fruits be seen by the public. One of the pillars of powerful leaders we've seen in this country. Let me give you an example. One of them is William Ruto. When Ruto wants to crush you, he first loves you. He doesn't reveal to you. You know how Uhuru Kenyatta ran his government.
Uhuru could not speak. Anaongea tu once in a while. So as a governor, you need to conceal your mouth and speak where necessary. That's my only advice to you. You take it or leave it. It's a silence as the leader is a powerful tool in dealing with your enemies. Let your enemies not predict where you're heading to. Let your enemies not know the next move. They will crush you. Anyway, I am too junior to advise the Kisii governor, but as a citizen and a member of the Abagusi community and an ODM member, though a small voice, but it is my duty to do so. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.